Hivi, umeshawahi kufikiria kama AI moja tu ingeweza kuendesha maisha yako yote? Yaani kila kitu. Hili ndilo wazo la msingi kabisa la kitu tunachokiita Holistic Autonomous Life Intelligence. Na leo tutazama ndani kuona jinsi wazo hili linaweza kubadilisha kila kitu. Tuanze basi. Okay, lakini kabla ya yote, hebu tuwe wa kweli kidogo. Hivi ni sisi ndio tunatumia hizi apps au ni apps ndio zinatuendesha sisi? Fikiria asubuhi yako. Unaruka kutoka app ya kalenda, unaenda kwenye hali ya hewa, halafu ya usafiri, pap, email. Inachosha, eh? Yaani ni kama mbio. Na kama unajisikia hivyo, basi hii ndiyo sababu. Utafiti unaonyesha mtaalamu wa kawaida anatumia apps 27. Sawa, 27 tofauti kila siku. Hebu fikiria. Hiyo sio ufanisi jamani. Hiyo ni kazi ya ziada tu ambayo tumejipao wenyewe ya kuratibu mambo. Okay, na hapa sasa ndipo tunapofika kwenye tatizo lenyewe, mzigo mkubwa wa kidijitali. Unajua, tunajikuta kwenye hali ambayo chanzo chetu kinaita dansi ya uratibu. Yaani kazi yetu kubwa imekuwa ni kujaribu kuunganisha taarifa kutoka kwenye hizi apps zote ambazo haziongei. Na chanzo chetu kinaitumia kauli nzito sana kuelezea hali hii. Wanaiita ukabaila wa kidijitali. Sikiliza hili. Binadamu wanahudumia mashine badala ya mashine kuwahudumia binadamu. Yaani, kauli hii inagonga kabisa kwenye hisia, inaelezea vile tunavyojisikia tukiwa tumezama kwenye hizi teknolojia zetu. Si ndio? Sawa, tumeliona tatizo. Sasa, suluhisho lake ni nini? Hapa sasa ndipo tunapohitaji kubadili gia kabisa na kuanza kufikiri kwa ujumla. Yaani, badala ya kuangalia maisha kama listi ya mambo ya kufanya, tunaanza kuyaona kama mfumo mmoja ulioungana. Na hapa sasa ndipo tunakutana na hali. Fikiria AI ambayo haioni tu kwamba una miadi ya kinyozi. Hapana, inaelewa kwamba kwenda kinyozi kunamaanisha unatakiwa utoke kazini mapema. Hilo linaathiri usafiri wako, na hata eneo la huyo kinyozi linaweza kuamua wapi utatafuta nyumba. Unapata picha? Ni kuona kila kitu kinavyoungana. Kwa hiyo, hapa ndipo mabadiliko makubwa yalipo. AI za sasa zinaonaje maisha yako? Zinaona kama hisabu tu, usafiri, jumlisha nyumba, jumlisha sijui kinyozi. Lakini HAL inaliona hili tofauti kabisa. Inaona kama mfumo ambao uhusiano kati ya hivi vitu ndio muhimu zaidi. Na kivitendo, inakuwaje sasa? Fikiria hivi. Thamani halisi ya nyumba mpya sio tu ukubwa wake, hapana. Ni pamoja na inakuchukua muda gani kufika kazini? Je, saluni yako unaipenda iko karibu? Vipi kuhusu marafiki na familia? Inakurahisishia kuwaona? Unaona? Kila kitu kina athiri kingine. Okay, sasa hizi zote ni nadharia nzuri sana, lakini swali ni, je, inafanya kazi kweli? Jibu ni ndio, na tutaona mfano halisi kabisa kupitia Nobegroom. Huu ni mfumo ambao tayari unatumia hizi kanuni za hali sasa hivi. Na heshima zote zimwendee mbunifu wake. Nobegroom, jamani, ndio mfumo wa kwanza kabisa wa hali na umeundwa na mtafiti Noel Sebastian hapa kwetu Tanzania. Hii ni teknolojia ya Kiafrika inayoleta suluhu ya tatizo la dunia nzima. Sasa inakuwaje ukiutumia? Hebu tuseme unatafuta nyumba. Wewe unaipa tu hali bajeti yako na vitu gani ni muhimu kwako. Basi, inafanya kazi yote iliyobaki. Yaani inachuja nyumba, inapiga hesabu za safari ya kwenda kazini na hata inacheki kama saluni yako pendwa ipo jirani. Mwisho wa siku, badala ya wewe kuhangaika, yenyewe inakuletea majibu yaliyokamilika. Sasa, faida yake ni nini hasa? Unajua, ni zaidi ya kuokoa muda. Hapa tunaongelea kuikomboa akili yako. Hebu tuangalie data halisi kutoka kwa watu waliotumia Nobegroom. Kwanza kabisa, ufanisi ni wa ajabu. Hebu cheki hii. Muda wa kutafuta nyumba umepungua kwa zaidi ya nusu. Yaani, kutoka wiki 6, fikiria, ni mwezi na nusu ya stress, mpaka chini ya wiki 3. Hiyo ni tofauti kubwa sana jamani. Lakini muhimu zaidi ya muda ni jinsi watu wanavyojisikia. Watumiaji wanasema kujiamini kwao kwenye maamuzi kumeongezeka kwa 82%. Hii inamaanisha nini? Wasiwasi unapungua
na furaha yao maishani kwa ujumla imepanda kwa 37%. Hii inaonyesha wazi kwamba ukiondoa huu mzigo wa kidijitali, unaathiri moja kwa moja furaha yetu. Na namba hii hapa inawakilisha kitu kikubwa sana. Masaa 4.2. Haya ndiyo masaa ambayo kila mtumiaji anaokoa kwa wiki. Masaa ambayo yalikuwa yanapotea kwenye kuratibu na kutafuta vitu. Hebu fikiria, unaweza kufanya nini na hayo masaa ya ziada kila wiki? Na hii kauli inajumlisha vizuri sana hisia zao. Sio tu kuhusu ufanisi. Watu wanaelezea hisia za kuhisi mzigo umepungua, kuhisi wana control zaidi, na muhimu zaidi, kuhisi wanasaidiwa na teknolojia. Unajua, mfumo unakuwa kama msaidizi wako, sio mzigo mwingine. Sawa, picha inaonekana nzuri sana Lakini tunapofikiria kuhusu maisha ya baadaye ambapo kila mtu ana msaidizi kama huyu, lazima tujiulize, kuna hatari gani hapa? Basi, hebu tuangalie pande zote mbili, ahadi zake na changamoto zake. Na ni muhimu sana kuwa na mtazamo wenye usawa. Kwa upande mmoja, kuna ahadi ya kutukomboa kiakili na kuleta usawa ambapo kila mtu anapata msaada. Lakini kwa upande mwingine, kuna hatari halisi kama vile kupoteza uwezo wetu wa kufanya maamuzi na pia uwezekano wa mifumo hii kuwa na upendeleo. Habari njema ni kwamba watafiti tayari wanafikiria kuhusu suluhisho. Ili kuifanya hali iwe salama, wanapendekeza mambo kama: kwanza, data zako zibaki kwenye simu yako kwa ajili ya usiri. Na pili, mfumo lazima uombe ruhusa yako kabla ya kufanya uamuzi wowote mkubwa. Yaani, lengo ni wewe ubaki na control kamili. Na tunamalizia na mlinganyo huu ambao una nguvu sana. Unasema hivi: uwezo wako kama binadamu ni sawa na uwezo wako wa asili. Ukiongeza msaada wa hali, halafu ukatoa ule mzigo wote wa kuratibu mambo. Unajua inamaanisha nini? Inamaanisha teknolojia kama hii haiji kutuchukua nafasi zetu. Hapana, inakuja kutuondolea yale majukumu ya kichovu ili sisi tuweze kuwa wabunifu zaidi, tujenge mahusiano bora, yaani tuwe binadamu zaidi. Sasa, swali la kukuachia ni hili: wewe uko tayari kwa ukombozi wa aina hiyo?